Kwa nini timu kubwa hupoteza mechi kwa urahisi? Tunaangalia sababu za kisaikolojia na kiufundi. Kwa nini timu kubwa mara nyingi hupoteza mechi ambazo watu wengi waliziamini? Zipo sababu ambazo zinazosababisha hizi timu kubwa zipoteze game, zipoteze kwenye mchezo. Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikiposti video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Jambo la kwanza kabisa, mashabiki, media na historia ya timu huwa inaweka shinikizo kubwa kwenye hiyo mechi. Na wakati huo timu underdog, ambayo tunasema hiyo ndo kiwango cha chini, yenyewe huwa inafanya ufanisi wake kwa kiwango cha hali ya juu, kwa maana wanaelewa fika hatutakiwi kufanya makosa ya mchezaji mmoja mmoja. Hatutakiwi kufanya hayo makosa. Wanaelewa fika. Hivyo huwa wanakuwa wako vizuri kwenye roadblock, wanakuwa wako vizuri kwenye kuattack, wanakuwa wako vizuri, wanakuwa wako makini sana kila hatua ambayo wanaicheza na kila dakika ya mchezo wanakuwa makini sana. Hiyo huwafanya wanakuwa active muda wote, huwafanya kuconvert nafasi wanazozipata kwa umakini wa hali ya juu na kwa ufanisi wa hali ya juu sana. Lakini kwa timu kubwa huwa hujikuta shinikizo lile linawapelekea kusema kwamba tutapata matokeo muda wowote ikiwa wako uwanjani. Lakini yale makosa ambayo wanayatenda kwa wakati ule yanaweza kusababisha madhara kwenye goli lao. Huwa yanawapa stress. Timu inapush mashambulizi bila umakini. Matokeo yake inakuwa ni vigumu timu hii kubwa kupata matokeo. Sasa jambo gani lifanyike pindi zinapokuwa zinakutana timu za mfumo huu? Jambo ambalo linatakiwa lifanyike ni mshabiki kwanza kuwa na matarajio ya matokeo matatu: kupoteza, kusale na kushinda. Kwanza shabiki awe anategemea game kama hiyo. Alafu pili, kuamini kwamba game hii anaweza akapata matokeo kwa 100%. Shabiki hilo inatakiwa aliondoe, kwa sababu historia huwa inambeba yule ambaye ni mkubwa. Ile timu kubwa huwa inambeba historia, ambayo ile historia watu wanaifuata hiyo. Na wakati ushindi hautegemei tu historia pekee. Ushindi unategemea kwenye engo kuu tatu. Ushindi unategemea kwenye kubadilisha nafasi kuwa magoli. Ushindi unategemea kwenye aina ya kikosi na mfumo inaocheza timu. Yaani timu inacheza mfumo tofauti na mfumo pendwa ambao timu inachezaga.
na hii inatokana na labda injuries kwenye timu, huwa inabadilisha mfumo wa uchezaji. Injuries huwa inaondoa ufanisi kwenye mchezo. Mfano, kama walikuwa wanatumia 442, kama ikipatikana injuries hauwezi kutumika tena ule mfumo wa 442, kwa sababu mchezaji mwingine kuja kukava kwenye ule mfumo itamchukua muda. Kwa hiyo lazima utabadilishwa mfumo ambao uliwekwa wa ziada kwa ajili ya game yoyote ile. Huwa makocha wanakuwa na mfumo wa ziada. Kwa hiyo kuna mifumo takribani mitatu. Kama 442 mfumo wa kwanza tayari kuna doa, huwa wanatumia mfumo wa pili ambao wanatumia wengi ambao wako bench. Mfumo huo ambao unaweza ukawa labda 3-2-4-1, huo unaweza kutumika, lakini pia unapunguza ufanisi na attacking inapunguza, kwa sababu itaondoa shot, italeta shot on target nyingi, lakini kubadilisha on target kuwa magoli inaweza ikawa ni ngumu. Kwa hivyo vitu vyote inabidi uvifahamu kabisa ikiwa wewe unatabiri. Pia uondoe ushabiki kwenye uchambuzi wako wa mechi. Hilo ni kitu cha muhimu sana. Leo nitatolea mfano kwenye game hii Al Nassr Club na Ittihad. Nataka nikueleze kwamba hii game ni game tough sana. Hii game unaiona hapa ni game tough mno, sawa? Lakini hii game inaweza ikawa na matokeo ya aina yoyote ile, sawa? Hapa tunaona wametuaminisha kwamba Al Nassr yeye ana kiwango cha 60% kupanda juu kwenye ushindi wa hii game, lakini uhalisia hii game ni ngumu mno, ni ngumu mno. Hii game ni ngumu mno. Sasa nini kifanyike pindi unapoona game kama hii? Unapoona game kama hii, manake kwanza unatakiwa uangalie historia ya hao wakikutana, alafu pili angalia injuries kama kuna injury yoyote, tatu angalia first 11 yao wote watakuwepo kwenye mchezo. Kama hawatakuwepo, manake approach ya kocha itabadilisha mfumo, na ikisha badilisha mfumo maana yake kuna mawili, aidha mfumo ukubali au mfumo ukatae. Kwa hiyo ukikataa, hii game itakuwa ni ngumu sana Al Nassr kushinda. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video, utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Thank you so much.